Leo tunajifunza namna kuitengeneza ammonia solution almaarufu kama ammonium hydroxide. Haya ni mahitaji ambayo tunayatumia katika kuandaa ammonium solution yetu. Hii ni chumvi inaitwa ammonium chloride. Hii ni chumvi ambayo inaitwa calcium hydroxide au inaitwa lime water. Na hii ni chumvi ambayo inaitwa iron 2 chloride. Hii chumvi tunaitumia kwa ajili ya kukonfirmia kwamba ni kweli solution yetu inafanya kazi. Lakini mahitaji makuu ni haya hapa ambayo tunayatumia, ni hii chumvi ambayo ni ammonium chloride pamoja na hii ambayo ni calcium hydroxide. Hivyo tunazitumia kwa ajili ya kutengeneza solution yetu ya ammonia. Na haya ni maji ambayo tutayatumia kwa ajili ya kutengenezea solution yetu. Tunaanza na kuweka hizi chumvi zetu. Tunaweka hii ammonium chloride. Kisha tuna add hii calcium hydroxide. Tayari kuna mchanganyiko huu wa hizi chumvi zetu mbili. Tunaweka delivery tube yetu hapa. Tunachukua test tube yetu, tunaweka maji kwa ajili ya kani, maji ambayo tunatumia. Cover hapa kwa ajili ya kukolekti gas itakokuwa inazalishwa humu. Tunaenda kuhiti. Gesi ya ammonia inaanza kuzalishwa. Inayotoka ndani ya test tube hiyo ni gesi ya ammonia ambayo ndio gesi pekee ambayo ni alkaline. Gesi hiyo inapita hapo, inaikusanya huku, inaingia katika test tube yetu huku, inaingia huku ndani ya test tube. Kwa hiyo gesi inayotoka huku tunaikusanya huku. Tunaona chumvi zetu hizi mbili, ammonium chloride pamoja na calcium hydroxide, zinapounguzwa hapa zinazalisha hii gesi ya ammonia. Hii gesi ya ammonia tunaikusanya huku. Tunaona huu mvuke unaotoka huku ndani ya test tube hii, tunaona tunakusanya huku ndani ya hii test tube. Hii ammonia gas tunaikusanya huku ndani ya hii test tube yetu ambayo ina maji, ili kuweza kureact na haya maji kwa ajili ya kutengeneza ammonium solution au ammonia solution. Hapa tunakuwa tumeona reaction yetu ambayo imetokea, na tumeona tulichokusanya huku ndani ya test tube. Kwa ndani ya test tube tumekusanya ammonia. Test tube hii tumekusanya ammonia gas ambayo imekuja kuungana na haya maji zikatengeneza ammonium hydroxide au ammonia solution. Wakati huku kuna baadhi ya mabaki mengine ambayo yamebakia, ikiwemo calcium chloride ambayo imebaki humu. Sababu yale maji ambayo yalizalishwa pia yalitoka katika mfumo, ilikuwa inatoka kama mvuke, wakati ile gesi ya ammonia tumekusanya huku. Gesi hii ina smell ya au harufu ya mkojo. Ni harufu ambayo inawasha sana puani na kinusa sana, na kuwa kama inachoma puani, ina harufu ya mkojo sana. Kwa hiyo kilichotengenezwa hapa tayari ni ammonia solution yetu au ammonium hydroxide. Tengeneza ammonia solution yetu hii hapa. Kwa kweli ina harufu kali ya mkojo ammonia. Sasa hili tupime ni kweli ni yenyewe. Tunatumia hii ni iron 2 chloride ambayo tunatumia kudhibitisha ni kwamba tulioitengeneza hii solution yetu au ammonia solution au ammonium hydroxide kweli inafanya kazi. Tunaweka humu kwenye solution yetu hii ambayo ni
iron 2 chloride ili tuhakikishe ni kweli inafanya kazi. Tunaona badiliko lililotokea, kuna ukijani umefumika ndani ya test tube. Hii inazidisha kwamba imeconfirm uwepo wa iron 2 kwenye hii chumvi yetu ambayo tumeweka pale. Kwa hiyo ni uthibitisho tosha kwamba solution yetu ambayo tumeiandaa inafanya kazi vizuri. Na hizi ni chumvi ambazo tunazitumia kwa ajili ya kutengenezea hii solution yetu ya ammonia. Practical hizi na nyingine nyingi tunazifundisha zote kwa shule mbalimbali za sekondari, kwa wanafunzi wanaosoma masomo ya science, pia hata kwa walimu ambao wanahitaji kuvijua vitu kama hivi, navyo tunazifundisha ili wasipate shida namna ya kuandaa solution mbalimbali.